nikwendete mno. Ai ya nani? Roho yangu imekupenda. Imekupenda kama usu. Don't expect kuna ndeke ya mudhanga. Akijaba for. Ah. Yo. I'm a performer. Namlipa perform tena. Wala ndeke sasa perform. Aya kasolo. Okay, the camera organizers of this event, let me tell you something. There's a way that you put people on the stage. Sambili usiku. Ndeke amekisa perform. Imagine. Sasa tutaona nani aya. Kasa ukatombi. Ah, bado. Ah, very good. Pewa kila mondo. Aya, ndo yo sasa. Hai, iko sawa. Sasa hapo ndo sasa tunaingia sasa. Yes. Na do you feel like the organizers wamefanya kazi poa ama wakawa? I was telling my bro, I was telling Omosh, I was telling Munez in the car. So nimekam nikapa kile site. Alafu wawero wakanifanya mambo yangu. Nikarudi hivi, bro, that parking is full. Wajaluo. Luo Fest. Wakisi. Wakisi. Aye. Wakale. Wakiku, you know Wakiku wanakuanga ina hiyo vibe. Yeah. Sasa sana sana sisi kwa Jaluo. Oneni venye wakamba meorganize kitu, bro. I'm so impressed. I was in the parking lot nikangalia. I was telling them for this event to happen in this magnitude, security wako huko na wana coordinate. Akina Kioko na Ricky B and all the organizers for this event have gone out of their way. Akina Waweru, they've done an amazing job. Maze, nisa nataka nige hapa ndani, nione warembo, kwa sababu sasa niko na pressure. Na demo wa Facebook. Niko na pressure, demo wa Facebook sisi mleta hapa. Mbele ya wanaume wa kamba. Kuna jovi nye wanaume wa kamba kuna pesa wewe. Got the top. Bossy. Hey, Bossy. Mr. Lambos. Ah, hold on a guy. We got the top. Nani wa weru? Ukofiti? Ukofiti. Sasa unani na msalimia? SSTV. SSTV? Yes. Ni aje maiji? Poa sana. Na huu mgini ameshika kamera na Nairobi 2x4. Pokea buwana. Tunaingia na saidi gani? Tunaingia hii. Tunaingia hii. Huku mali tunaenda. Aya, ndo hiyo sasa. Akwana peleka kwa. Hey, misi waji. Niuku. Namlipa perform tena. Wala ndeke sasa perform. Aya kasolo. Kweli. Okay, the camera organizers of this event, let me tell you something. There's a way that you put people on the stage. Sambili usiku. Ndeke amekisa perform. Imagine. Sasa tutaona nani aya. Kasa ukatombi. Ah, bado. Ah, very good. Pewa kila mondo. Aya, ndo yo sasa. Hai, iko sawa. Sasa hapo ndo sasa tunaingia sasa. Yes. Na do you feel like the organizers wamefanya kazi poa ama wakawa? I was telling my bro, I was telling Omosh, I was telling Munez in the car. So nimekam nikapa kile site. Alafu wawero wakanifanya mambo yangu. Nikarudi hivi, bro, that parking is full. Wajaluo. Luo Fest. Wakisi. Wakisi. Aye. Wakale. Wakiku, you know Wakiku wanakuanga ina hiyo vibe. Sasa sana sana sisi kwa Jaluo. Oneni venye wakamba meorganize kitu, bro. I'm so impressed. I was in the parking lot nikangalia. I was telling them for this event to happen in this magnitude, security wako huko na wana coordinate. Akina Kioko na Ricky B and all the organizers for this event have gone out of their way. Akina Waweru, they've done an amazing job. Maze, nisa nataka nige hapa ndani, nione warembo, kwa sababu sasa niko na pressure. Na demo wa Facebook. Niko na pressure, demo wa Facebook sisi mleta hapa. Mbele ya wanaume wa kamba. Wanajua venye wanaume wa kamba kuna pesa wewe.
wamekuwa wamenyamaza hivi, wanapiga white, lakini wakitisha waiter wanachambua meya. Eh, tuingie ndani tufike sherehe, si ndio? Definitely. Sasa Obina, yo Obina, yeah, brother wako huyu. Brother wangu huyo, bro, this is my brother. Kuna mwingine hapa. Huyo si brother wangu. Mwana babako ni nani? Uliza babako. Utaki duplicate? Yo. Unapa umulipe mkifanana. Huyo si brother wangu. Utaki duplicate? Utaki duplicate, Obina. Duplicate niko naye hapa. So Obina, tuna expect nini kwa leo umeattend Kamba Festival? Si mkati ano. Kama kutafuta mashowd. So Welo Welo na performio ama? Welo Welo, maybe. If I'm invited on stage, I have to perform Welo Welo. Yeah, yeah, that's the plan. That's the plan. Yeah, yeah. Donge. Walai sioni penye naena, mina wafuata tu. Na wewe nifuate tu, mkwe na wazi. Mina wafuate tu. Kali ya juu ni. Kala vitu najua sasa wanaona ni. Kali ya juu lakini. Najua Obina TV kwa ground. Yes. Oh. Obina TV kwa ground? Yeah. Ah. Sino hii hapa? Kakini kwa hapa? Wewe! Wewe kesho nakubaya lunch. Ah, no. Uko hapa? Baya tu sana. Ndio sapa nani hata sasa? Gari, gari. Nani hata sasa hapa? Sapa ndio. Kama gari, mimi na gari. Wow. Mbaya tu gari. Uko hapa? Yeah. Wow, that's nice. I had no idea because nimeona kuna launching inafanyika Kempinski. Mhm. So ni Jack ni wale mabuji. Ametoka huko. Eh? Eh. Oh wow. Hard working. Next ni gari. Lunch kesho. I will do. Kesho tunabaya lunch. Wow. Jack anapiga. Umeona venye amesukuma hiyo page? Yeah. Within a month niko shot kwa over 100k yeah. subscribers because of Jackie. Yeah. She's doing an amazing job. To million I wish I can fire. Hey, what's up? Yo ni Mkamba. What's up? Yo ni Mkamba. Mimi ni Mosei. Sasa mimi leo niko hapa na nini ya waka. Anyway. Hi. Boxi rukia. I love jump conclusion. Yeah, yeah. Yani hiyo imewapita nyi wote, but it's fine. Yeah? Welcome to Kamba Fest. Thank you. What are your expectations? Aki interview tumeshafanya. Nini ni venye mkujua tuko hapa? Songeni kidogo, kuna mtu ame request. Hapana. Presenter wewe. Ah, ndeke. Bwana usha perform nenda. Umekuja na mtoto? Wewe ndeke, mimi nimekuja kukuona na bado usha perform. Wewe hapo sasa. Ai ai ai. Niaje media kizungoli. Mume kill it. Shikilia hapo. Utaona kesho kapitana. Ndaona kesho kama kawaida. Sawa Mr. Tuakamen. Yes. That's my guy right there, man. Yeah. The guy me perform, man. Bina karibu tu Kamba Fest. Asante sana. Thank you. Are you friend to 100k subscribers because of Jackie. She's doing an amazing job. Vina. I wish I can fire. Hey, what's up? Yo ni Mkamba. What's up? Becky, mimi ni Masai. Ah, sasa mimi leo niko hapa na nini ya waka. Haya, anyway. Hi. Hi. Oh, siruke. Okay, I'll not jump in. Okay. Yeah, yeah. Mimi ni Becky Masai. Yani hiyo imapita nyi wote, but it's fine. Okay. Yeah? Welcome to Kamba Fest. Thank you. What are your expectations? Interview tumeshafanya. Nyinyi ni venye mkujua tuko hapa. Songeni kidogo, kuna mtu ame request. Hapana. Presenter wewe. Ah, ndege ya mudhanga. Bwana usha perform nenda. Umekuja na mtoto? Mtoto ndio.